Ayo. Njoo dada Tabu, dada Tabu, samani. Njoo. Habari yako? Njema, njema. Mbona unakimbia sana interview zetu? Ah, interview hizo kuna zilivyo, kuna zinavyokuwa zinanyongonyesha saa nyingine. Yaani zipo kama lift. Lift inakupandisha na inakushusha. Kwa hiyo ndio zilivyo interview, ndio maana mimi sitakitaki. Unauzungumziaje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ah, yaani watu kufunga kama kawaida na mimi nipo katika saumu, lakini tuache yale mambo mabaya mabaya na tusile mbele za watu, wakawa watu wanakuona. Umeona hata kwenye vitabu wameandika. Wafansi wako wengi wanazungumza kwamba wewe haipiti siku bila kunywa pombe, ni kweli? Asubuhi mimi jambo langu la kila siku ambalo nikiamka naliwaza, nikilala naliwaza, ni mtindi tu na ndotoka kununua wasasi huu. Kuna tamu. Basi nikila hapa panafanya kolio. Una hatari, una nguvu, una vitamini, unakufanya mtu unakuwa confident. Lakini si umefunga? Asubuhi ndo hapo nisipotaka mimi interview. Mimi nime draw bwana.